Yes, my people, mambo people, hoping to kwa wazima wa afya. Ninyo to travel agents hapa naongea, hoping to kwa wazima. Niko zangu airport hapa maeneo ya Johannesburg, South Africa. Na rudi zangu bongo, nilikuwa safarini kidogo kama siku mbili za tatu. Kwa watu wengi sana mlinipigia kuja ofisini, lakini kwa maana sikuwa ofisini. So, kuanzia kesho mchana tukutane ofisini, mapema sana mchana. Tuko pamoja ndugu zangu. Wale wote mko tayari kuja ofisini kuanza process, kuja kuongea, kuja kufanya nini? Weka appointment yako mapema, kuja ofisini ni kwa appointment tu. Unaweka appointment na unakuja ofisini. Na unakuja na shilingi 50 ya appointment. Ukiona uwezi kulipa ile shilingi 50, ukiona ni nyingi, naomba tu usisumbue. Wewe endelea na mambo yako, ucheck sehemu nyingine uweze kusaidiwa. Na pia nataka niwakumbushe kuhusu yule tapeli anayetapeli watu Facebook. Naomba muendelee kumripoti ili watu wasiendelee kutapeliwa. Na pia muwajulishe wengine na wengine kwamba ile account ya Facebook ya Nyota Travel Agency sio ya kwangu, ili iweze kuondolewa na watu wasiendelee kutapeliwa. Jamaa na watapeli watu wengi sana, hilo tunalijua, na mimi kesi nimeiacha polisi. Kwa hiyo soon tutamkamata, kila kitu kitaenda vizuri. Anaweza kuona mwenyewe ana escape lakini hajui kama za mwizi 40 ipo siku yake. Tutamshika tu na tutamlipisha pesa zote kwa kila aliyezulumiwa, na zaidi pia tutamhukumu vizuri. Tukutane kesho ofisini mapema, tuko pamoja. Serious people only. Na pia nataka niwakumbushe bei za visa. Ukitaka visa ya Marekani au ya Canada ni dola 5,000. Hiyo ieleweke. Ukitaka visa ya Ulaya tunafanya dola 4,000. Hiyo ieleweke. Tuko pamoja ndugu zangu. Ukitaka passport, ukitaka sijui nini, dokumenti zingine zote, bank statement, vitu gani vyote ni check mapema. Nikufanyie hivyo vitu vyote pia. Kama unafanya safari ya kuunga, naweza kukusaidia baadhi ya documents kwa price ndogo sana. Tuko pamoja. Na pia muje tufanye uhakiki wa documents zenu kabla mjaingia embassy. Tuhakiki documents zako ziko sawa ndio uingie embassy. Tuko pamoja.